muda wangu ni mfupi tu, mketi nitawatafutia time. Mimi ni mwimbaji, nimeimba kwa muda, lakini nataka kuimba sana kwa sababu uimbaji hautaisha. Injili na mahubiri tutamalizia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana mbinguni hautaenda kuhubiria malaika, tayari washaokoka. Mbinguni itakuwa tu ni kuimba, kuinama, kuinuka na kumwambia mtakatifu, mtakatifu. Hii ya kuhubiri ni kumaanisha watu wafundishwe na kupewa the real picture, ile ambayo tunaitarajia na mahali ambapo tunaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu sijuagi kuongea, si nikubaliwe tu niimbe dakika 5, just 5 minutes. Maana sikubali, yani sijui kuongea kama mtalikubalia just 5 minutes. Njoo kwa hiyo microphone dakika 5, alafu dakika zingine 10 mambo itakuwa sawa. Mtumishi wa Mungu, tumejuana kwa miaka, sijui ni 2000 sijui ni 8 ama 10, lakini miaka mingi iliyopita. I think tumejuana kama 10 years and above. Kule tulikutana naye mahali penye nilikuwa nimealikwa, kumbe naye amealikwa kule Kebirigo, katikati pale Nyamira County. Sasa mimi nilikuwa nimeenda kwa uimbaji. Huyu mtumishi alipopewa microphone akazungumza maneno mpaka nikaona kwamba hizi ni robot imetuma kutoka mbinguni. So ikabidi, wakati huo nilikuwa na interpret pia, lakini wewe hujawahi ona mtu anaandika notes na akinterpret. So nikaweka mtu pale, nikamwambia kila kitu huyu mtu anaongea weka kwa rekodi. So tukapendana, tumefanya huduma kule Nakuru, tumefanya huduma na yeye kule Maua. My spiritual father anatoka kule Maua. Mtumishi ameenda huko severally, amehubiri huko. Kwa hivyo ni rafiki, ni baba tena. Sijui ni ni jina gani naweza muita vizuri? Baba. At least baba inatosha Pigie mtumishi makofi mazuri sana. So ni baba wa kiroho na napenda sana akikamataga hiyo something, nasikiaga kwamba kuna picha ambayo ninapata. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Kabarnet mmebarikiwa. Narudia tena, watu wa Kabarnet mmebarikiwa. Ushawahi ona mtu mwenye ako nayo lakini hajui hako nayo? Ushawahi ona hiyo mtu? Ama umewahi jipata katika hiyo situation? You have it but you don't know that you have. Na hiyo ni taabu na shida kubwa sana. Halo? Kuna mtu anaenda kuomba Mungu na hata Mungu anacheka mpaka anasema, yaani huyu mtoto wangu aelewe kwamba hii maneno nilishughulikia kitambo, ako nayo. Ushawahi enda umefunga nyumba, unatafuta kifunguo na iko kwa mkono. Unazunguka, hiyo confusion ishinde kwa jina la Yesu. Nasema uko na ufunguo na uko mbali, uko kwa mkono yako. Haleluya. You have what you need kufika mbinguni. Uko na chochote ambacho unahitaji kutajirika. Uko na chochote kwenye Kenya unahitaji wewe kuwa mtu wa heshima. Na nataka kuambia namna hii, heshima yako imeandaliwa. Your destiny iko sawa. Simama imara, uyaone matendo makuu ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mbekerege. Hii madhabahu ina moto gani? Halo. Nilikuwa nachekesha mtumishi jana. Kuna madhabahu unaweza enda unasikia kimekauka. Ukipiga maombi unasikia inagonga, inarudi. Mpaka unaangalia waimbaji unauliza, ni hawa waimbaji wangu wako na shida? Lakini kuna madhabahu imeshughulikiwa kama hii, ukifika tu unasikia baba, unasikia amani. Mimi nasikia amani, sikia utulivu wa Bwana, sikia moto wa Bwana. Hapa Bwana anaongea na hapa Bwana anaishi. Wapendwa ambao wanatutazama, tuko live, tuko Kabarnet katika nyumba ya Bwana ya kanisa ambalo linaitwa Living Water, chini ya mtumishi wa Mungu ambaye ametoka madhabahuni hapa. Mtamuona tena baadaye. Hapa tumekuwa hapa kutoka jana. Watu wa Kabarnet wanabarikiwa. Mahali ambapo unatutazama, ukiwa Saudia, ukiwa Lebanon, ukiwa USA, ukiwa Italia, ukiwa pale Dubai, bali popote pale ambapo unatutazama, hata nchi yetu ya Kenya,
tungependa uwe hapo, uendelee kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. There's something Bwana ameandaa kwa sababu ya maisha yako. Sema amen. Iko sawa sasa? Unaweza simama tu, na wewe unaweza simama tu kidogo, weka mikono yako pamoja kidogo, twende. Bwana tunakuabudu, Bwana tunakuabudu, Bwana tunakuabudu, Jehova tunakuabudu, tunakuinulia mikono, tunakuabudu kanisa Shangilia kwa Bwana.